Hata Mungu anakupenda pia. Kupenda. Asante sana. Hodi yuko kwa Naliaka. Karibu. Eh. Karibu. Ndani ama nje? Eh, acha tukae tu hapa nje. Juu ya nini? Juu ya mwangaza. Okay. Tufuatie ka kiti hapo. Sasa tumeona tukuletee ka shopping kingine. Si unajua wewe ni wetu. Wewe ni wetu na sisi ni wako. Aya sasa leo madam wetu wako wapi? Wewe leo ndio naitango aje? Transcribe ama paraphrase ama ni translator? Translator. Aya. Watu wa kule ugali, si ndio? bado. Eka tu hapo. Leo kwanza ni wewe utachukua mwenyewe. Leo hakuna kuchukuliwa. Ela pariki. Okay. Karibia mimi. Sawa. Nipatilishie hizi. Aya, toa hii, kuja utoe hii, toa. Ah, patia nyanya. Bas. Tumefanya kazi mzuri, kula hii. Tumefanya vizuri, kula hiyo. Na mkule nyinyi wote. Jamulie. Ndio. Sawa, karibu. Mafuta. Leo tumekuletea hadi chumvi. Haya. Haya. Kuna mchele. Kuna sukari. Mchele ya mwisho. Hawa waliacha suti zao. Nikuwa tumewaletea suti pia. Atutapatia. Ni suti ya watoto. Ni suti ya watoto. Anasema chenye umefanya ni cha maana sana na ameshukuru zaidi. Ati hata siku ingine pia anawakaribisha tena. Hata Mungu anakupenda pia. Kupenda. Asante sana. Sawa. Haya, sawa. Bariki. Mungu akubariki. Tarudi tena. Sawa. Haya. Sawa. Nini kuleni citizen hapo? Nampatia watoto wote. Mabro. Masiz. Tuendelee na hiyo kazi poa. As you can see, maze, hiyo impact ni normal. Unaona venye amebambika? Hiyo impact ni normal. Please. Tuendelee hivyo hivyo, tusiache. Ni kazi ya Mungu. Na ni kazi poa sana na tumefurahia sana na God bless us all. See you next time.